kwa sababu wasomi ndio watafufua watu. Wasomi wanafufua watu, lakini sio lazima wafufue watu. Wasomi wanatufanya tunasemesha maiti. Maiti sasa hivi wanaongea, maiti wanaongea, mtu anaongea na maiti. Maana tukisema hii simu unaongea nayo sijui nini, hicho ni kitu cha kawaida. Kuna miroboti kabisa, mpaka bungeni limepelekwa, halina uhai, lakini watu naimba natuambia law anna qur'anan sujirat bihi aljibal au qutti'at bihi alard au kullima bihi almauta. Lau kungekuwapo na Qur'ani ambayo iko kwa ajili ya kupasulia milima, kupasulia ardhi au kuwasemesha maiti, basi ingekuwa Qur'ani hii. Lakini Qur'ani imekuja hudan linnas, ni mwongozo kwa watu. Inatuongoza nini? Iqra, soma. Ukisoma utapasua milima, ukisoma utapasua ardhi. Wasomi ndio wanapasua milima, wanapitisha reli. Wanapasua milima, wanatoa madini huko, wanapasua ardhi, wanatoa mafuta. Na wasomi leo ndio wanasemesha maiti. Maroboti leo yanatusemesha, kwa sababu wako katika ummati Muhammad, umma wa Iqra. Kwa sababu makafiri huwa wanauliza hili swali, liko hata kwenye Qur'an, wayakulu alladhina kafaru, na wanasema wale wakufuru, laula unzila alayhi ayatun, mbona amekuja mtume lakini hajateremshiwa miujiza? Miujiza wanategemea na yeye aingize mkono hapa utoe wake, sije afanye nini? Ukiwaambia muujiza wa mtume ni Qur'an, hapa sasa muujiza gani? Sisi nataka nakwambia tembea, unatembea. Toka mtoka kwa jile ile, ndio tunataka hiyo. Lakini Mwenyezi Mungu anamwambia anta mudhibu, wewe ni mwanyaji, wewe kazi yako wewe kuwafundisha alkitabu wal hikma. Kwa hiyo kinyume cha kusoma sasa ni ujinga. Katika vitu vinavyomtesa sana binadamu duniani ni ujinga. Ujinga kwa sababu aljahl huwa aduul awwal, huwa aduul awwal. Ujinga ndio adui wa kwanza kabisa. Kukosa taaluma za msingi ndio ujinga. Watu huwa tunakuwa wajinga. Kwa mfano mimi kwenye kutengeneza sambusa ni mjinga, kwa sababu sijui kutengeneza sambusa, najua kuzira tu. Lakini sasa kuna yale mambo ya msingi ya kimaisha, usiwe mjinga moja kwa moja. Jamani, taaluma ziko ngapi duniani? Professions. Ukizihesabu kuna mamilioni ya profession, basi kiumbe wewe huna hata moja. Mdudu. Kwanza tunasema amri ya kwanza aliyopewa mtume, Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, ambayo tunasema ni amri ya pili. Ukichanganya na ile amri ya kwanza, kun fayakun, kubwa ya pili ni hii Iqra, ili uenee katika umati wa mtume Muhammad. Soma, soma. Alladhi khalaqa, kaumba nini? Kaumba mimea na wanyama. Mimea na wanyama unaisomea kwenye biology. Kaumba atom katika hali zote, solid, liquid, gaseous form, unaisomea wapi? Kwenye physics. Uijue hii dunia unayoishi hapa, usikae tu kijingajinga. Kaumba elements za nini? Chemical elements, chemistry. Kasome chemistry, sio unakuwa mtazamaji tu. Hapo ukiamka asubuhi unahitaji maji, maji ni H2O, chemistry. Unahitaji mafuta, mafuta yametokana na chemistry. Sabuni imetokana na chemistry. Taulo ulolivaa, chemistry. Rangi ya nyumba yako, chemistry. Mazulia ya chemistry. Nguo unazovaa, chemistry. Mikanda hiyo, chemistry. Soda unazonunulia mtoto wako, chemistry. Hii chemistry, chemistry. Yaani ukigeuka kwa chemistry, chemistry, chemistry. Lakini Muislamu nakuta yuko kama zuzu tu anaangalia, anaangalia. Alafu naye anataka avae ndio ende akaswali. Utaswali uchi? Kuna anaweza kuswali uchi hapa? Hamna kuswali uchi. Unatakiwa uvae nguo. Hizi nguo nadhani zimekuja si kwenye maviwanda huko, kuna wataalamu wanachanganya nini na nini, pamba imetolewa huko. Mwanza imeletwa, imechanganywa nini, kitambaa kimetoka. Rrr. Watu wana wamesoma, ukasoma hiki, ukasoma hiki. Wewe shekhe, kazi yako kutubia tu. Mashallah, nimependeza. Watu wakufanyie wewe. Watu wakasome huko mafizikisi manini, wanautiisha upepo hapa, sakhara lakum. Mungu kawatiishia upepo, watu wanasoma fizikisi, unakupepea. Watu wamesoma maumeme huko, wamesoma anga la Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Ar-Rahman.
anasema Mwenyezi Mungu, wasamaa rafaaha wa wadaa al-mizan, na anga lake Mwenyezi Mungu amelinyanyua akaweka vipimo. Vipimo kule watu wanakwenda wanasoma, kuna vipimo. Vipimo vya nini? Kuna mawimbi yanapita hapa, mawimbi haya, mawimbi watu hawayaoni, lakini ukisoma unayaona. Wimbi la kiasi fulani litatupa radio waves, ndio tunasikiliza radio. Ukiongeza frequency unapata microwaves. Tunachukua hizo, tunatumia, watu watapashia chapati kwenye microwaves. Hapa tunapata infrared rays. Hizi infrared rays tutatumia kwenye remote control, kwenye nini. Hapa ndio kuna visual rays, ndio hizi zinazotufanya tuone, ndio wametengeneza taa hizi. Ukienda mbele kuna marei makali yanayotoka kwenye jua huko, tutayachuja vipi na tutayatumia vipi? Ukienda kuna ma x-ray wameyasoma kwenye anga la Allah subhanahu wa ta'ala, vipimo vile. Watu wanasema Mungu kaweka vipimo pale, frequency hii inatupa x-rays. Hizi x-rays zitasaidia nini? Hospitali, mtu kama amepasuka huko ndani, x-rays zitatuonyesha, zinakwenda zinagonga mfupa, mfupa umecrack. Uwanja ndege ukipitisha mzigo, wanaona huko kwenye kompyuta vile vyomo ndani, wakwambia kuna chupa tu, wasomia wewe unapitapita. Wamekwenda wametengeneza gamma rays. Gamma rays inatusaidiaje sisi binadamu? Mwenyezi Mungu kaumba viumbe akavijalia riziki ya ilmu. Unakwenda unakwambia una kansa, kansa gamma rays ndio zitakuchoma huko, kwa sababu hizo zinayeyusha hata mfupa. Kwa hiyo tutachukua kidogo tukuchome mionzi hiyo na nini na nini. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Basi sisi kazi yetu tunatumia tu, tunatumia tu, tunatumia. Wengine wasome, sisi tuwe watumiaji tu. Ndio hapo unatawaliwa, la yasawi alladhina ya'lamun walladhina la ya'lamun, hawafanani wanaojua na wasiojua. Mtu kama anajua hata kama chizi utamnyenyekea, anajua. Sasa huyu ni ofisa, ndio na suti yako na nini, mimi fundi viatu tu, nimekaa na kimeza changu hapo nashonashona, unanipita tu hata salamu hamna. Kuna siku utaacha soli kule, na unatembea hivi, mbona kiatu chepesi, kukiangalia hivi soli hakuna, ndio unaenda unaokota soli. Kuna fundi viatu pale, yule bwana anapita, shekhe nimekuja, ndio umekuja, vua viatu, kaa hapo, vaa ndala hivi, unapewa mindala imetoboka huko, unatii tu kwa sababu anajua kushona viatu. Sasa shekhe nifanyia haraka, anambia wewe poa, kuna wenzako hapo tunatangulia moja, kama una haraka